Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Ni kituo ambacho kimesambaa Tanzania nzima, lakini pia nje ya Tanzania. Kwa mikoa yote ya Tanzania unaweza kutupata, na visiwani Zanzibar utatupata Fuoni Getini pale. Utapata kituo chetu na utapata huduma. Lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana Kenya Nairobi, lakini tunapatikana Zambia Lusaka, tunapatikana Botswana Menimo Gaborone, lakini tunapatikana South Africa Pretoria, lakini tunapatikana Malawi Mzuzu, lakini pia tunapatikana Lubumbashi Kongo, na tunapatikana Burundi pamoja na Uganda. Kwa hiyo tuko sehemu mbalimbali, lakini pia sehemu ambapo vituo vyetu hatupo tumekuwa tukituma dunia nzima, nchi yoyote, kwa uaminifu, na watu wanapata dawa zao na Mungu anatenda, wanaweza kupona maradhi yao na kurudi kwenye hali yao ya kawaida na kuendelea majukumu yao kila siku. Kuna watu ambao wamekuwa kiteseka na ugonjwa wa pressure. Pressure ni ugonjwa ambao mtu akiupata anajua kama vile amepata ugonjwa wake wa maisha. Na hii ni kwa sababu ya kuaminishwa upande wa pili ambapo hawana tiba ya kumaliza changamoto ya ugonjwa wa pressure. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiamini akipata ugonjwa wa pressure kama vile ndio anapata tiketi ya maisha yake ya duniani, kama vile amepata ugonjwa wa kufa nao duniani. Lakini tukwambie kwamba sio kweli. Pressure inatibika na kurudi kwenye hali yako ya kawaida kabisa, na pressure yako kurudi normal, na sio ni kwa temporary. Hii ni tiba ya moja kwa moja, na sisi tunatoa tiba ya kuponya magonjwa. Sisi hatutoi supplement kwa maana ya virutubisho. Virutubisho ama supplement ni kama chakula ambacho unapaswa kuendelea nacho maisha yako yote, kama tu ambavyo mtu anapendelea dawa za kizungu za kila siku. Kwa sababu supplement mara nyingi au virutubisho vinaweza kukusaidia wewe, hasa ukiwa bado hujapata maradhi, ili basi usiweze kupata maradhi. Lakini mara nyingi ni sana mtu ambaye pengine na changamoto ya mifupa kusagika, au mtu mwenye changamoto ya kutokuona vizuri, alafu ukamshauri ale mchicha, au ukamshauri atumie bamia kwa wingi kwamba itaweza kuondoa tatizo ambalo tayari lipo. Ni mara chache sana na sio rahisi. Sana sana itapendeza mtu huyu akitumia supplement au chakula hicho ikiwa hajaumwa, ili asiweze kuumwa. Lakini akiumwa, maana yake inahitajika tiba aweze kupona. Na tiba sisi tunaipatoa Song'wa Traditional Clinic ni dawa tiba, na sio supplement, na sio virutubisho vya kwamba uendelee tu kuwa na unatumia mara kwa mara, sio mwezi, miezi miwili, sio miezi mitatu. Dozi zetu, dozi ya muda mrefu ni ya siku 28. Ndio dozi pekee ya muda mrefu, lakini dozi zetu nyingi ni siku 7, siku 14, siku 21. Ndio dozi yetu kamili. Lakini hatuna dozi ya miezi mitatu, 4, 5, 6, mwaka, sio miaka mingapi. Hiyo ni supplement ambayo sisi hatutoi. Kuna ugonjwa kama pressure, ambapo tunasema kwamba pressure mtu akipata anajua kama vile amepata ugonjwa wa maisha. Hapana. Ugonjwa wa pressure unatibika. Na pressure unaweza kuipata kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza, pressure unaweza kuipata kwa kurithi kihistoria ya kifamilia. Kama familia imekuwa na changamoto ya historia ya ugonjwa wa pressure, basi unaweza kujikuta ukaingia kwenye historia hiyo ya kupata ugonjwa wa pressure, kama kuna historia ya familia ya kupata ugonjwa wa pressure. Lakini pia pressure unaweza ukaipata kwa lifestyle, mtindo wa maisha, kwa maana pengine msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo kupita kiasi, wewe mtu wa kuwaza, sononeka, kuwaza, ufikiri sana pita kiasi, unaweza kujikuta ukaingia kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa pressure. Kwa hiyo kuna watu wamepata ugonjwa wa pressure kwa sababu ya msongo wa mawazo. Lakini pia unaweza kujikuta ukapata ugonjwa wa pressure kwa kuishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Utaweza kupata ugonjwa wa pressure namna gani? Kadri masomo yatavyoendelea kule mbele nitaweza kufundisha. Lakini pia unaweza kupata ugonjwa wa pressure kwa kuishi na ugonjwa wa baridi yabisi, kwa maana ya kuishiwa na ute kwenye viungo, kwenye joints yako. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye ugonjwa huu wa pressure. Ni kwa nini? Masomo ya mbele tutaweza kufundisha. Lakini kukaa na ugonjwa lakini pia unaweza kupata ugonjwa wa pressure kwa sababu ya kuishi na ugonjwa wa kisukari. Ni kwa nini pia unaweza kupata ugonjwa wa sukari wa pressure ukiwa na ugonjwa wa kisukari? Tutafundisha pia.
Lakini pia ugonjwa wa presha unaweza kupata mtu mwenye tatizo la asthma au pumu. Ni kwa nini? Pia tutafundisha masomo hayo. Lakini presha unaweza kuipata kwa namna hiyo ambavyo nimeweza kuielezea. Na huu ugonjwa wa presha ni ugonjwa ambao unaitwa silent killer, muuaji wa kimya kimya. Ni kwa nini ameitwa muuaji wa kimya kimya? Maana ya kwamba huyu ugonjwa ni ugonjwa hatarishi sana kwenye maisha ya binadamu. Binadamu anaweza kaa yuko salama vizuri kabisa, mchana wote mkashinda naye, usiku mkashinda naye vizuri, anapoenda kulala mtu asiweze kuamka, au mtu anaweza kaamka amekaa sebuleni, baada ya muda chache mtu anakata maisha, anapoteza maisha. Kwa sababu gani? Silent killer alikuwa akiishi naye. Na ameitwa silent killer kwa sababu ya kifo chake ni cha ghafla. Kwa hiyo na tunapozungumza presha, mara nyingi ni mishipa ya damu kusinyaa. Mishipa ya damu inaposinyaa, maana yake flow ya damu inakuwa ni ndogo, ambao hali inayopelekea moyo kutumia nguvu kubwa kusukuma damu kwenda kwenye mishipa ya damu iliyosinyaa kulingana nje ya utaratibu wake ambao mishipa inapokuwa iko vizuri. Na mishipa ya damu inaweza kasinyaa kwa sababu ya kula red meat, nyama nyekundu, ambazo zinapelekea cholesterol, ambayo mafuta kuganda kwenye mishipa ya damu, ambayo kisha ganda inapelekea ule upana wa saizi ya mishipa kuwa ndogo, haya ambayo inapelekea mtu kupata shida na damu kutembea kwenda kwenye sehemu yake husika. Lakini pia kama nilivyosema, mtu mwenye kisukari, mwenye pressure, mwingine anaweza kupata pia mishipa ya damu. Mwenye kisukari, mishipa ya damu pia huwa inasinyaa, ambapo pia anaweza kukuta akapata shida hii ya pressure. Lakini utajuaje kama mimi niko na dalili za pressure kabla ambapo pengine hujaenda hata kupima? Mtu mwenye tatizo la pressure anakuwa anasikia baadhi ya ganzi, baadhi ya sehemu zake za viungo vya mwili, lakini kusikia kama kuwaka moto sehemu inaweza kwenye miguu au kwenye mikono, usikia kama kuna moto unawaka. Lakini pia kuhisi kama kuna kitu kama kama kitu kinatikisika, ni kinacheza hivi. Yaani flow inapotembea inaweza kusikia kama kitu kinacheza. Lakini wakati mwingine kusikia milio kwenye masikio, kama kengele, mwingine kama redio inatafuta mawimbi, yani milio kwenye masikio yako. Unaweza kusikia milio fulani kwenye masikio yako. Hii ni mishipa ya damu imesinyaa, flow ya damu yako inasumbua sana. Lakini pia mtu mwenye shida ya pressure anaweza kupelekea kuwa na uoni hafifu. Wakati mwingine unaona kama ukungu na kuwa uoni vizuri, ganzi. Hii yote unaweza kujikuta una dalili zote hizi ambazo unaweza kuhisi kabisa una pressure, na hata ukienda kupima unaonekana hii changamoto ya pressure. Lakini unapokuwa na pressure kuna madhara mengi. Mtu mwenye tatizo la pressure, mishipa ya damu inapokuwa imesinyaa, flow ya damu inakuwa ni ndogo. Na inapokuwa ni ndogo, maana yake kwamba damu inakuwa ifiki ya kutosha kwenye figo. Kwa mtu mwenye pressure ana hatari kubwa sana ya kupata madhara ya figo yake kushindwa kufanya kazi. Lakini pia mtu mwenye pressure anaweza kujikuta akapata athari kubwa ya ini pia, kwa sababu kwa pia damu inakuwa haifiki vizuri. Lakini pia mtu mwenye pressure anaweza kupata changamoto ya moyo kutanuka, au valve kushindwa kufanya kazi vizuri, au zile nguzo zinazoshika moyo kuvimba au kutanuka kwa moyo, kwa sababu moyo unakuwa unatumia nguvu kubwa kusukuma damu kwenda kwenye mzunguko wake kutokana na mishipa ya damu imesinyaa. Lakini mtu anapokaa na ugonjwa wa pressure unaweza kumsababishia stroke, kupooza, kwa sababu ya mishipa ya damu inapokuwa imeziba na moyo unasukuma damu kwa kasi, inakuta mishipa imejam, damu inakuwa ni nyingi. Kwa mtu anaweza kukuta anaanguka na kupelekea pressure, hizo mishipa ikapasuka, au wakati mwingine damu inalazimika kurudi kwenye tundu la moyo la kutolea damu ambayo alipokei zaidi ya kutoa. Kwa hiyo inatokea jam pale, mtu anaweza kaanguka na anaweza kujikuta akapata stroke. Lakini mtu mwenye changamoto ya pressure anaweza kujikuta akapata pressure ya macho, kwa maana kushindwa kuona kabisa macho yake, maana mishipa ya kuja kwenye macho inaziba, inakuwa hamna damu, flow ya damu ambayo inaweza kuja huko kwenye macho na kupelekea wewe uweze kuona. Kwa hiyo na hatari kubwa, pressure inaua ghafla. Hakuna cha kuuma kwamba unaweza kuwa unatembea vizuri, unafanya kazi zako vizuri, ukapeleka ukaota ndoto tu usiku ikakustua.
tayari ukahatarisha maisha yako. Lakini pia unaweza kujikuta tu kwamba umekaa sebleni una mawazo yako ukakatarisha maisha yako. Kwa kama wewe umekuwa ukiishi na silent killer, umekuwa ukiishi na ugonjwa wa pressure, iwe ya kupanda ama ya kushuka, na wakati umeshakata tamaa, umeambiwa hakuna tiba, tukushauri Mungu hajakuacha. Song'wa Traditional Clinic ni taasisi kubwa sana ambayo inatibu tatizo la pressure, kupona kabisa na kurudi kwenye maisha yako. Tunapatikana Tanzania nzima, lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana Nairobi, Kenya, tunapatikana Lusaka, Zambia, tunapatikana Botswana, Menmo, Gaborone, lakini pia tunapatikana South Africa, Pretoria, lakini tunapatikana Lubumbashi, Kongo, lakini tunapatikana pia Mzuzu, Malawi. Kwa tunapatikana nchi nyingi, Uganda, Burundi, kote tunapatikana. Lakini pia unaweza kunipigia simu yangu mimi moja kwa moja. Kwa wewe ulioko nje ya Tanzania utaanza na +255, lakini wewe ambao Tanzania unaweza kuanza na 0752629252. Lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye mtandao wetu wa kijamii. Instagram utaandika Song'wa Traditional Clinic, lakini Facebook utaandika Damaki Hebo. Lakini kwenye website utaandika www.damakiheboclinic.co.tz. Lakini pia kwenye YouTube utaingia pale, utaandika Damaki TV, utaangalia pale, utatufuatilia pale na utapata elimu ya kutosha. Sisi tunatibu magonjwa mbalimbali na ndio maana tumesambaa sehemu mbalimbali Tanzania, na tumekuwa tukikwambia siku zote sisi sio wale. Afya yako jukumu letu.